ze Dr. Tiamari. Bato ga no kungana na yasi se chigana bato kola mbaga. Nisizo kola scientific wedding, boyfriend and girlfriend ya mari, saibu se mwogerede. Saibu se mwogerede, weddings, na mpija Florence. We gana chi. This is the biggest refiner wedding. Kati saibu mwogi. Bananga wakazi mwegendele, mwegendele zo kutuga ananga tukola nami. Lawe mwe mwela. Eee, olabi. Ateka le sate kende, mwelo. Na ya, no. Nampi, chiribu eji. O inzo gano musajja kwa kaita saimo Mr. Lavaman. Nako manyo wawo. Kwa uu, ya chama wa. Aina mkazi chinda, mago ya zara huu mwana ya muno wawo. Ya chama wa. Saima ina abana. Saima ina abana. Mira kwa uo. Mira kwa kwa muzala. Uwe mama mira kwa jari afu. Bile vito vito ina kwa wakwa. Jari. Social media wakwa. Saima ina abana. Yogela mazimu. Jari mama mira kwa. Ya fumba. Nge wanga akola yoshi. Ya fumba. Ali wapu. Ali wapu. Katikoliri omusaji wa mkuru. Watu kwa kuzala mwana mwana mwana. Nole mwa mula vila nomu sindi. Kechika ganyo kuzala. Kechika ganyo kuzala. Ya fulore sabantu wabu useche. Chimurashi tozala. Tell us the public. Bidika banga. Bidika banga. Bidika banga. Florence, to call your Kura banga to missing. Nature, what is it? You're missing that. Florence, missing a home no more. Missing a coach. Nature, what is it? Ndadiba nchakula nawe nga mkwa gazaji. Omanyichi. Kujia kuno kati ya mbeze ya zo mlenzo mtobo ya buka. Lores. Sagara umale kufuka suga mami yotuweka hile. Nga kumwa nane gairi lakari. Dokta tiyo mkogwa mbusi. Aliwa. Na umutiko wa iti sasa. Shami jari ya kumwa. Habage nda. Habage nda. Kamu tuwe ya gombe mtipsa kumwa Filipini mulonji. Kari. Abantu wakena scientific baga wabumiji wa mkazi chichi. Wabanga zari tochari wade ya mani. Chieta questioning mark and tineta na zara zari murungi. Anji zari zerani lo kuti kanti wei. Echwa burungi, manange tutereze nsonga. Murungi ya. Murungi esiwe wukumba. Osobolo kumango li murungi. Nenga character wa isichi. Si murungi. Ne wali wa marungi ya bendisa. Na ya tene wabayo murungi. Nga alina royo edio mchi. Kati kori murungi chikache, murungi owe mpisa, owo murungi atasini. Ito mwami wange ya soboro chukubo. Osoboro fuka milio musajia. Ngoro atisi fuka milio, waba mwami wange. Osoboro gende wawe na obuza ni karamuka kasemba yomu tongo fuka milio. Waba mwami wange. Echibuze chilala, mwami uwa kubo uwe okolachi. Okolachi. Ateba, chari musa, nzo mwami nkasa akumi. Singa baruku. Tasobola. Singa baruku. Tasobola. Singa. Singa baruku. Chaba kuba mukazi. Nao mudiza ogena msengene. Sisa wala mudiza. Ogena msengene uwebaka. Sisa wala mudiza. Mutagezo mnudo mutoka nteba kudomuchi. Mubasirebu ba Uganda. Mufisajja chibu ganti ono singa nari wakuro nda kwenye ando. Tewali. Waiki benda mubi. Sina gama anti mubi na ye tewali. Tewali. Tewali kwa wego. Mza mwami angeye mulungu. Na habita kisi mubi. O mwami kwa yo mulungu wa mama. Mama kina jamu titi.